elimu katika eneo hilo. Kwa majuma kadhaa sasa, hii ndio imekuwa hali kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Ngaratuko, kaunti ya Baringo. Wanafunzi wakiwa chini ya ulinzi mkali wanapoondoka shuleni kuteka maji kwenye mto ulio karibu. Tunachimba maji, tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio clean, ile maji colored. Na watoto wanakuja kunywa hivyo. Hapa ni changamoto. Watoto hawana hata majerikeni ya kutoa naye maji. Kwanza tunaomba wazazi ile wachaje nyama baka sababu shule ilichomwa na kila kitu. Fiomba majerikeni ya shule ilichomwa matangi zote. Ukiona kama zile zenye suku huko zimeharibika yote, imetobolewa na kila kitu imeharibika. So tumeanza zero square one. Hali hii ya utovu wa usalama ikiwacha shule hii ikiwa tuna watoto 57, kupia ikisalia makao kwa familia zinazohofia usalama wa kushambuliwa nyakati za usiku. Mchana, madarasa haya ni ya kusomea, usiku ukifika yanageuka na kuwa vyumba vya kulala. Mbali na mashambulizi haya, shule hizi pia zinakosa vyakula vya kutosha haswa kwa wanafunzi wa sekondari. The food is an issue. Sometimes you want to get food, no means of transport to reach market, sometimes it becomes very difficult. Kwa sasa wameama na mbuzi, ng'ombe, hawajatengeneza mashamba, na there is compulsory schooling kwa watoto. So watoto 400 wamekuja hapa na hawana chakula. Watoto wa primary wamekuja kama 100 plus, hakuna chakula. Na huku shule zikilazimika kushirikiana na wenzao kuokoa hali ya uhaba wa chakula, katibu wa elimu Belio Kipsang aliyezuru eneo hili ametoa hakikisho kuwa swala la uhaba wa chakula shuleni linashughulikiwa. Serikali inajua umuhimu ya hii chakula yetu, na kwa hivyo chakula yetu yenye wizara ya elimu inatoa itaendelea bila shida. Sasa shule hizi zinataka serikali kufanya hima kukabili majangili na kuhakikisha chakula cha kutosha. Lydia, okay, runinga ya Citizen, Nairobi.